Kwa jina naitwa Said Ituri, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana katika klabu ya Simba. Kitu kikubwa ni kwamba tumekuja kuangalia maandalizi ya timu yetu yanaendeleaje, sababu kama tunavyojua timu yetu iko Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya nusu fainali katika siku ya Jumamosi ambapo tunacheza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kikosi katika asilimia 99 basi kiko kamili, na tunaamini kwa Mwenyezi Mungu atusaidia katika siku ambayo ya mechi wachezaji wote wanakuwa katika hali ambayo wanao sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwamba maandalizi ambayo tutayapata kwa Morogoro yatatusaidia kwa kiasi kikubwa katika ushindi wetu wa mechi ya Jumamosi na kuweza kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaomba wapenzi na washabiki wa Simba, wale ambao wanakuwa na nafasi, waje uwanjani kushangilia timu yao, sababu tunaamini kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 na tunaamini kwamba Simba ina washabiki wengi sana katika nchi. Kwa hiyo wale ambao watakuwa na nafasi, tunaomba waje katika kusherehesha ushindi wetu wa siku ya Jumamosi.